nirudi. You are being so hard, but siwezi, you know, everything. Wewe mwenyewe utaki mtu aende kazi. Nimekaa kwa nyumba, nikipata kazi, nikipata job, utaki niende job. Like, unataka tu nikae sijui maru. Kwani wewe unajui kama mimi pia nataka pesa yangu, okay, nikae na pesa yangu. But do you lack anything in the house? Lakini si hata mimi nafaa kuwa na pesa yangu. Personally nafaa kuwa na pesa yangu. Kwani nashinda tu nimekuitisha kila kitu. Nifanyie. Okay. Hata kama nimekuwa violent, nimekuwa nafanya. Marafiki zangu wakikuja kwa nyumba na wafukuza. Utaki kuniona na rafiki, msichana kikuja kwa nyumba na tu ni kama nataka kuniharibu. Kwani mimi ni mtoto? That's being insecure. Mistaki, me I don't want. Mimi marafiki zako unajua before, kitu cha kwanza, wako na influencing mbaya sana kwetu kwa hii ndoa yetu. Kwani umefanya nini? Mbaya sana. Mtu akikuja kwa nyumba kunitembelea, ni vibaya mtu akuja nitembelea? Kukua kwa ndoa, like being in a relationship yenye ina end up into a marriage, na mtu mwenye ana hata boyfriend, mtu mwenye... Like, hiyo friendship hata iendani. Ndio maana mimi siwapendi tu. Na mbona wako wanakuja? Into... Mbona wako walikuwa wanakuja na sikuwa naonyesha? My friends wote unawajua. Nawajua na kwani nzuri watu wenye tumegrow nao pamoja unawajua. Na si hata wangu ni tumegrow na wangu akikuja kwa nyumba unataka uwafukuze. Unawapiga last time ulinipiga hadi mbele ya rafiki yangu. I'm sorry about that. Tena wao rafiki yangu anakuja kufuatana naye anitafute. Wewe unadhani mali yako na feel aje? Ndio maana nakwambia hizi vitu zote zilikuwa nime realize I have short temper na nimeenda counseling, I know how to control it right now. Kufanya hivi vile tu tumeamua planu kuja nyumbani, umetoa wazazi. Ukishamitoa wazazi, imagine unafanya kila kitu inakuwa hard. Ni sawa, acha tu ikuwe hard. Hata mimi ulifanya just maisha yangu ikuwe flexible. Ulifanya life yangu ikuwe hard sana nikikuwa na wewe. The life was like hell. Sasa iko simple. Vile siko karibu na wewe actually imekuwa very fine. Sijakuwa na shida yoyote. So unaona vile nimenona? So there is someone in the picture. Stop asking me those questions. Mbona unataka kuuliza? Mbona unataka kujua? Hata kama kuna mtu, shida iko wapi? Because I deserve better. So I'm not better. Mimi sijui. Hebu jiulize. But you are my best. Mimi usiniambia I'm your best. Huku unipea your best. That. Huku unipea your best. I'm ready to give you everything. Sasa hii ndio uko ready. What about before? But I know, baby, ni nini umelack? Ati nini nimelack? Ni nini umelack? Sasa mimi nikae mahali because don't I give you money? Nikae mahali napigwa na like unani mistreat. Ati juu unanipea kila kitu. Na sina hiyo peace of mind. Misunderstandings hutokea kwa relationship. Kila relationship ina misunderstandings. Ni ile tu kujua what you want and you go for it. And I want you, that's why mimi nataka kufinalize kila kitu. Kumalizana kila kitu dhizie Mungu akipenda kila kitu ikuwe poa. Kuanzia next year mambo ikuwe sawa. Niko nimepanga kwenda home kwenu December. Kuleta kama ni mahari yenye nitakina, but kukuja huko na wazazi yo lazima nijipange kwanza. But mambo ya mahari yo nilikuwa nishapanga December because I want to be with you. Umezoea kuniconvince sana. But this time but now. But have I ever done this before? Kukwambia kwamba I'm being real. This time hapana. Nielewe tu for the last time. Apana. Okay, one more chance basi ya mwisho. Hapa hizi chances mingi zenye wana kupea unani kama sijui nakupenda sana. Ndio maana nimeona huwa nazichukulia for granted but now I'm real. Just meet just my make conditions. It flexible for me. Fanya kitu nimekwambia ufanye. Kama utafanya hivyo ni sawa. Kama utafanya mimi pia sina come time. On. Sitaka soko for long. Time for you. Unajoin watu wangapi wameshakuja nyumbani kunitafuta? Idaka kidogo nimerudi huko. So ukiendelea ku waste time. You see, that's insecurity I'm talking about. Ukiendelea ku waste time. So it means there is someone in the picture. Sijasema there is someone, but sijawapea hiyo chance. That's why nimekuja kukutana na wewe hapa leo. Umenitafuta nikakubali. Singekuja hapa. You should be thankful for that. Thank you. You should that's be thankful. That's why I want to go back so with you. So do whatever I'm telling you to what do. What if those men wins your heart? Wewe fanya kitu nimekwambia ufanye. I'm spend if I lie. So kama utafanya ni sawa. Acha mimi tuachane hivyo. Ndio maana mimi spend na marafiki zako wana ku influence vibaya. Sawa, acha mimi nikae na marafiki zangu. Tumenyana hanya tu na ma boyfriend hivi. Ni sawa, acha mimi acha nikae na marafiki zangu. Because they are better than you. Really? Acha after all the things I've done for you. Acha nikae nao. Wewe kama unataka kufanya kitu nakwambia. Wanakusaidia na nini so far? Okay, kama kuna kitu amenisaidia, wewe kuna kitu umenisaidia nayo? Hakuna kitu ulinisaidia nayo? Na unaweza sema hivyo for real? Kuna kitu ulinisaidia nayo? After everything we shared. What did you for do to four me? Years. Nini ulinifanyia? For good years, hakuna kitu nimefanya. How much did you spend on me? Nikurudishie. How much? Are you for real? How much did you spend? Of course you know, siwezi piga hesabu na nikwambie unirudishie pesa because you know I give you money because I so love you. So be a man. But I'm being be a man. Be a man, a real man. Kuja home.
if you want me and you are serious with me, kuja home. This round you are not taking me for granted. I have plans for that. Jipange. Nimekupea time. Wenda jipange. Okay, now. Ukisha when jipanga, do you want me to come nione wazazi? Hata kesho. Hata ikuwe ni kesho, ikuwe ni lini. Well, you just come. As long as you are ready, we kuja. I'm ready for anything. As long as it's you, I'm getting back. Yeah, kuja home. Ukisha jitayarisha vizuri, ukuje home. Nyumba ya mabe, hata karibu inaanguka. You gave me conditions, so I want to meet them. Okay. Ndiyo, you also want to give you mine. Mimi unanipea conditions aje na wewe ndio umenitafuta. Hata kama. Si wewe ndio uko naja na mimi. So you still want to mess up now marafiki. Mimi sija mess. Wewe nilitoka juli nipiga. Si ati uko najua, but sasa these your friends wana ku mislead. Wafanya hivi. Imagine hao marafiki zako ndio wanafanya na kuna kiburi na mimi sipendi hivyo. Fanya vile nimekuambia. Hao marafiki zangu ndio wamefanya hata nikakuja hapa. Si uliwatafuta ndio nika nini? Wakanipiga nikakuja hapa. I know. Yeah. But wanakufanya na kuna kiburi sana, mimi sipendi hivyo. Hizo ndio vitu zinafanyanga mimi nakasirika. Wewe kasirika? Unataka kunipiga tena? Si ukasirika? Of course siwezi kupiga. I'm sorry about that everything. Wewe kwanza unafaa kurudi chini. You're not supposed even to shout like ni shoutia. Juu unani beg ni rudi then you are shouting.